kwa webuye mkisa kitu hii haa kutuchengea sisi hata wakati alikuwa nini alikuwa visara wa viwanda na hata Bungoma County ala choo yake peke yake hakuna hapa hala kuchenga hata choo yake hapa yeye alikuwa wa viwanda hala kuchenga choo atoka chiniba akuja kutuzumbe sisi hakuna sisi hatutaki hakuna hakuna yeye hala kuchenga hata choo yeye wakaja yani kwani tunakula ndeke sisi tunakula ndeke sisi tunakula ndeke sisi hatukule ndike hatukule ndeke yeye wakaja